6 months in advance. Bora unipatie mijulus. Mijulus na iko. Hiyo bed yako niliona nikaitamani tu. Yeah. You have a beautiful bed. One of a kind. Yeah. Iko tu hapo kando yako. Ebu nizumie kidogo. Ai, uko paka wangu amekaa. Nizumie tu kidogo. Wow. Ebu oneni bed ya Tizian. Bed? Mama hiyo bed. Imeweza. Mama napenda hiyo bed. Uko kando ya hiyo bed sana. Sasa sijui unatuseduce nayo ama vipi? Tokangi bedroom mimi. Mimi sasa ushinda bedroom all the time. So na hizo room zingine? Mimi hata sendangi upata the last time nilikuwa sitting room sijui. Lakini unajua kupika vizuri, si ndio? I know how to cook, of course. Na kukalia kukosa kupika, kujua kupika. Mimi, the best thing I can do, niko poa kwa vitu mbili, kwa kitanda na kupika. Hapo nachukua medal, hizo vitu mbili. Sasa kama wewe ni mzembe, hautawezana na mimi. Sasa mimi na shutenga kwa kitanda, mimi tu niko mzuri kwa kitanda peke yake. Hizo area zingine hapana. What do you mean? Ebu fafanua. I'm only good in bed. Hizo vitu zingine siezani. Kama gani sasa? Hey. Kama gani? Ebu fafanua. Ai, vitu ni mingi zinafanyango kwa kitanda. Kama kurukaruka, kutandika bed sheets. Hizo I'm very good at it. Kisi finest. Ati kisi finest. Aki nina kuaribu, Tizian. Girlfriend yako si ana kuwatch. Ah. Now is afford that 6 months in advance. Sasa kwani unanionaje? Bora nenda kwa majaribu, Mungu wangu. Sisi ya hizo game zote bado unaomba rent yao. Mimi rent na inaniuma kichwa bana. 6 months in advance. Bora unipatie mijulus. Mjulus na iko. Nalipa 6 months in advance. Okay. Anajenga. Ah, unajenga? Wapi? Unajenga wapi, Tizian? Sijajenga hata sina title. But soon, maybe soon. Na vile nimeona uko na bed ya white na imetandikwa vizuri. Na vile wewe umeshinda umeadvertise hiyo bed. Ati unatudansia tu hivi kando ya bed all the time. What is the message? Hebu tuambie leo. Cause uwa nikifive video zako uko tu kando ya bed. Ni nini? Kwani Nyako na kwangu kinistop? Uko na nia gani? Na hiyo bed. Nye uko na bed. Kwani una I love your bed. I love it. I love the white sheets. I love everything about that bedroom. Sasa uko na nia gani kututangazia hiyo bed all the time? What is your aim? Mwana ina mtu. Juu najua mimi napenda vitu za white. I know you know. Mimi nimesikia saa hii. Hata mimi napenda white. White is like my favorite color. I love white. Okay. That is hiyo bed yako niliona nikaitamani tu. Yeah. You have a beautiful bed. One of a kind. Mind your business. Nimechoka ndio ninazipika kubwa kubwa ziniondoke. Kuja uboe wazungu, cheza na mimi. Mimi nikuletea japo kuja uboe wazungu. Hey. Jaribu. Wacha ningangane na hali yangu. Ai, kwani nitakuja? Si wewe unanileta kwani mimi nakuja kuona wazungu ama niwe nakuja kuona? Si ukishakuja unaniruka. Unapata na wasichana wadogo wadogo unaniambia wewe mama mzee niondoke. Watu wangapi huwa wanawachanishwa? Wewe hiyo ndio siwezi fanya. Kubebesha mtoto wa 20 kwa airport. Ina wazimu nini?
Akishafika amefika, amepata kenye alikuwa anataka. Akishafika huwa mnavuka na wazungu. Hiyo ni ujinga siwezi kufanya.